Mimi kama mwananchi ninasikia vibaya sana wakati naona nyumba zinabomolewa na wakati tunaweza kujisaidia. Manake kuhusiana na hili swala ni kweli kuna vile tumefinyiliwa, lakini kuna mjadala ambao ulikuwa na viongozi ambao ulikuwa kuna pesa tulipe huyu bwana, manake hiyo pesa tumregeshe hiyo pesa yake ambayo alikuwa amenunulia hapo milioni 12. Sasa hapo nilikuwa tuuliza kama huyu Sparkle angekuja tuongee na yeye, hiyo pesa tumregeshe sisi wenyewe kama wananchi, tungechanga tungemregeshea atuachie makazi yetu. Make mimi kama kijana saizi natoka hapa naenda wapi? Hizi nyumba unaona tumejenga jenga na ndo zinabomolewa, bado hatujamalizia loan. Bado tunadaiwa maloan. Ni nifanye kazi kidogo kidogo nikusanye nilipe school fees na bado nibakishe nilipe loan. Pia nisije nikabebewa na loan. Hasa sasa hii nyumba imeondolewa niko na loan. Mimi naanzia wapi kama kijana? Nasipigwa na butwa nikashagaa. Manake hatukupata hata notice kama hapa kunafumuliwa. Tumekuta tu watu wametuamkia. Wakaanza kufumua nyumba zetu, hata zinafumuliwa zikiwa na vitu ndani, watoto. Wengine hata tumelima mashamba, tuko na mashamba. Hatuna kitu, hatuna bere, lakini sasa sisi tunashangaa. Ita itatafeta kwa nini tumefikishwa hapo tukadhalauliwa na tukafika hayo tukadhalauliwa. Tena serikali yetu ya Kenya ndio inasimamia huo mradi ili tuweze kufumuliwa nyumba. Sisi tutaenda wapi? Hata notisi yote kwa majina yangu naitwa Ismaili Mwakio, mzee wa Legakima, Taita Taveta County. Leo hii nimesikitika tinga kuingia, na baada ya kwanza kubomolea watu manyumba, baada ya uchunguzi tukapata kwamba mapolisi walikuwa wamebwagwa jana Kasarani, na ni order imetolewa. Order hii jana, siku ya jana, kulikuwa na kiongozi ambapo ni MCA wa Kaloleni Ward, alikuwa Taveta, na akawa na mpango wa kutafuta tinga za kuja kuvunjia watu. Ikawa watu hawakupata notice yoyote wala hawakuambiwa, bali wamefanya kuvamiwa kwa sababu anatetea mali ambaye babake alikuwa kiongozi. Babake alikuwa kiongozi, na alipokuwa kiongozi akauza hii sehemu ya wananchi, na baada ya kuiuza wananchi wenyewe wakafanya ujinga, wakarudi wakachagua kijana wa baba ambaye amefanya utepetezi wa kuchukua mali ya wananchi, na tena wakaweka kijana wake, na kijana huyo ndio tena amekuja kutetea mali ambapo babake alikuwa ameuzia wahindi wenzao. Leo hii tunasikitika. Kama ni kweli ni pesa zilikuwa zinadaiwa, wangelikuja wakasema tunadai milioni 10 ama ni 12, watu hapa wasumame, hii mali ambayo imeharibiwa ni ya zaidi ya milioni 200. Na kama zao ni milioni 10 ama milioni 12, hata ziwe milioni 20, zinge watu wangeliambiwa na wangelichanga hiyo pesa. Sisi kama watu wa Voi tungechanga hiyo pesa na wakarudishiwa na watu wakabaki katika manyumba zao. Tunasikitika, mali imeharibiwa hovyo. Watoto wiki ijayo wanaenda shuleni. Hakuna pesa za kwenda kurenti nyumba. Wengine wanategemea hizo nyumba ndio riziki wapate chakula na wapate elimu, wafundishe watoto. Lakini leo hii imekuwa kwamba watu wanavunjwa nyumba kama maforena. Mtaita anazulumiwa na ngozi nyeupe, wakati hiyo ngozi nyeupe imefanya kuingia tu kuja kutoka India, imekuja hapa Taita na tayari inakuja kuzulumu Mtaita, na leo hii Mtaita anavunjiwa kama mtu ambaye hana maana. Tumesikitika sana. Na ikiwa kwamba Kenya tuko na uongozi, county tuko na uongozi, governor hajatambuliwa, amekuja, mbunge amekuja, na hakuna chochote kimeendelea, bali nyumba ndio zinaendelea kuvunjwa na uharibifu ndio umeendelea zaidi. Kwa hivyo ninasema serikali hii ya Kenya ama kiongozi wa nchi ajue kwamba Taita Taveta imedharauliwa na imeonekana kama ni watu ambao hawana maana na hawafai, na ni watu tu, oda ikitolewa tayari serikali inakuja naamua kile wanachoamua. Polisi, kazi ya polisi wamepatiwa oda. Si kwamba ni kazi yao, hii si kazi ya polisi. Wamepatiwa oda na matajiri waje wafanye kazi hapa, wasumame manyumba ya kivunjwa. Hasara iliyoingia serikali ya Kenya kama itasimamia, ije isimamie wale ambao wameharibiwa mali yao. Stuka tinga imefika, mapolisi wamefika, wakaanza kubomoa choo yangu hapa. Nikauliza ni nini inaendelea? Hawaongi na mtu. Watu walikuwa nalala. Si tukastuka tu nyumba zinaanza kubomolewa, na hata wazui, hata ukiwaambia ngojini tutoe vitu, hawataki kusikia mambo kama hiyo. Na hapa tuko na miaka 18 tangu tujenge hapa mpaka sasa hivi.
na tulinunua hapa kwa njia ya safi na kuna wale walituhusia hapa wenyeji wa hapa. Sasa tujui leo hii tumeamka asubuhi tumepata hapa imbomolewa tunaenda wapi? Tunashindwa kwani serikali ya Kenya tulichagua juzi. Mbona hii serikali imechaguliwa na imeanza kubomolea watu manyumba tu? Nilianza naye. Kwani tutaenda wapi? Sisi siwenda tungepewa notice hapa tungekuwa tumetoa kila kitu. Na tungefuata sheria. Hakuna notice tumepewa. Hao viongozi kama walipata notice walifanya makosa juu wangetujuliza sisi watu wenyeji. Wangetuambia bana kuna notice imetoka. Walikuwa nazuia unajua ni mambo ya siasa. Sasa wangeingiza siasa katika maisha ya binadamu. Juu sisi ni wenyeji tumenunua. Wangetuambia mapema tumepewa notice nyinyi amini ama wangetuita pale kiwanjeni kila mtu msambueni tungejua. Juu sisi ni binadamu. Tungejua vile tungejipanga, tungetoa sasa hapa hata mabati imeharibika yote, madirisha kila kitu, vyombo nyumbani, mavitabu ya watoto vitabu ya watoto sijui hata wataenda shule vipi. Hatujui. Na certificate zote kwa nyumba. Ujui utapata wapi certificate yako hii? Yes. Tunaambia serikali wangetuangalia kama ni mambo ya school fees watusaidie hata kulipia watoto school fees yetu juu kila kitu yetu imeharibika. Hatujui tutaanza hata leo kulala tujui tulala wapi. Furushwa asubuhi wengine hata tulikuwa hatujui kama mimi nikiwa ni sijajenga lakini ni merent kwa nyumba sijawahi jua kumekuwa na mikutano kumekuwa na nini kumekuwa sijawahi jua kama watu watabomolewa. Kwa hivyo ni jambo ambalo limenishtua mimi hasa kama mpangaji katika huu mtaa. Kwa hivyo ninasi serikali wakati mwingine mambo kama haya mikutano isifanywe ya siri. Watu kama wakaaji tuitwe kwa mikutano twende tukasikize tuweze kujadiliana vile tunaweza kuondoka kwa njia ya amani. Sote ni wa Kenya, sote ni binadamu. Kwa hivyo hili jambo ambalo limefanyika asubuhi ya leo halijatufurahisha hasa mimi nikiwa ni mpangaji na mkaaji wa mtaa kama huu. Mimi huu ni mwezi wangu wa tatu tangu nimeingia katika huu mtaa. Kwa hivyo kulingana na kuwa nilikuwa na ufahamu mimi nilikuwa sina habari. Habari hata nimejua ni asubuhi ya leo wakati nimetoka kuoga na nikakuja nikaona tingatinga zinashuka nikawaomba waache nitoe vitu zangu at least niokoe vitu vya nyumbani nisipate hasara zaidi ya vile watu wamepata hasara kubomolewa manyumba. Na kuna ufahamu kidogo nimesikia kwamba kumekuwa na mikutano lakini kwa vile mimi ni mtu wa kutoka asubuhi nikirudi masaa ya jioni sikuwa nina ufahamu wote kuwa kutakuwa na ubomoaji. Hatujui hata mahali tunaenda kwa sababu kama mimi nafsi mimi Azmi niko na mtoto anaenda form 1. Kwa hivyo kwangu ni bomb blast kwa sababu yale nilikuwa ninapangia mtoto wangu ya kwenda shule inakuwa affected kwa upande mwingine. Kwa hivyo nimeona mambo yatakuwa magumu sana. Sasa tunaomba serikali waweze kutusaidia tupate hata kama ni mahali wale ambao wamejenga mali hapa kwa sababu walitumia pesa zao kununua maploti na kujenga. Wajaribu kuangalia vile watasaidia hawa ambao wako na maploti hapa.